Kwa majina ni Valarie Rono kutoka Jamhuri Nairobi. Nimekuja kwenye soko ya Haulo kwa bidhaa zangu ambayo nilinunua kwa bei ya chini na ya kipekee ya 154. Nimefurahi sana kupata hizi bidhaa kwa hiyo bei kwa kuwa hakuna mahali ingine naweza nunua bidhaa hizi kwa bei ya chini kama hiyo. Bid! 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 Now! Home Makeover combo iliyo na dhamana ya zaidi ya 200,000. Unaipata na 40 bob tu hapa Haulo. Jaza nyumba yako sasa. Tuma 40 bob kwa paybill number 777892. Account weka neno home kufuatiwa na bid yako ya chini na kipekee. Bid! Bid sasa ujaze nyumba yako Jumapili hii saa 3 usiku.